na wamefinywa just because wako katika chama cha ODM. Mimi leo nimeshangazwa sana kusikia ya kwamba wabunge wetu wakati walienda pale kukutana na Raila walionywa kama watoto wadogo. Walionywa kama watoto wadogo, wakadhalilishwa. Wakina Caleb walidhalilishwa, wabunge wangu wakakamega wakadhalilishwa, na wakaambiwa jinsi ya kwamba mambo ya kutoa sijui mambo ya wakaambiwa ni lazima CDF wasikue nao, lazima Kera isikue hapo, na mambo mengi sana kama watoto wadogo. Mimi leo nataka niwaulize wabunge ambao walienda huko, msikue na wasiwasi. Tutakuwa na chama chenu ambao mtakuwa na huru, kwa sababu hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye ana lecture nyinyi na wewe Oparanya akiwa pale. Yaani mimi nataka niulize wabunge, nyinyi msikue na wasiwasi. Huyo ambaye anasema chama Western City inapitisha mtu kwa ile chama ambayo ilikuwa hata mbunge ambayo ODM ilikuwa nayo, ulikuwa na wabunge wa West Mumias West peke yake. Lakini the rest wote walikuwa wabunge ambao walikuwa independent kwa sababu ya kazi yao. Wakina Shinali, Mheshimiwa Shinali, wakina Mheshimiwa Seka Miradi, wakina hao wote ambao walikuwa pale, hata wakina Mheshimiwa na Blindo walikuwa pale, walikuwa na watu ambao wamefanyia kazi watu wao wa constituency zao vizuri. Ndio that's why walikuwa na wakakuja the last minute ile bulldozing, wakakupatiana bulldozing, wakatoa wabunge kwa DAP. Wakina Bishop ndio wakakuja wakanyang'anya DAP wakapeleka kwa ODM. Inanishangaza sana ya kwamba mnasomea, atunasomea wabunge wa Western kama watoto wadogo, ati kwa sababu hatuna chama unadhalilisha. And that is why wabunge wote wamesusia kutosimama kwenda kuparticipate mambo ya election ya ODM huko Western. Na mimi nataka nishukuru sana wabunge wangu wakiongozwa na Mheshimiwa Shinali, chairman wetu, ambaye umekuwa pale ukanieleza ya kwamba shida ambayo imekuwa pale ni ya kwamba, kwa sababu nilikuwa na expect maneno ya Buhungu Stadium, maneno ya pale ya nini, hatujakaa na mkutano na governor wetu hapa. Sasa nataka governor Mheshimiwa Shinali uitishe mkutano, tukae chini, tukue na agenda. Hatutakubali mbunge yeyote ama mwanasiasa yeyote huko juu kwenda kupiga na wabunge wetu picha kama hujawapatia mradi. And it has come out clearly. Na mimi nataka nionye huyu mbunge ambaye anaitwa huyu mbunge wa Malava ambaye anaitwa Malulu Njendi. Malulu Njendi, mimi ukiendelea hivyo, nimeona pale tunataka kuanza kujaribu, tunataka kupigana na mimi. Malulu Njendi, mimi nikisimama na wewe hivi, Malulu Njendi, huwezi nitoa nguvu, huwezi nitoa ngumi. Nitakuleta mbio sana. Na mimi lazima nikuheshimu na lazima pia uniheshimu. Mimi Mheshimiwa mjumbe wa Mesis constituency, wewe ni wa Malava. You have no authority to come and lecture me kama sivyo mimi si mtoto wako, and I'll never be your son. Umesikia? Sasa wewe next time ukijaribu kuja hivyo, tutagongana na wewe, huwezi nishtua mimi. Tena atakuja na nisimamisha hapo mtu ukiendelea pale Malava, na atakuwa mbunge wa Malava. Mheshimiwa Seka Miradi, nataka nikushukuru sana, umeongea vizuri. Mheshimiwa Shinali, umeongea vizuri. Tutakuwa na mkutano na wabunge kama Kakamega, ili ya kwamba tuongelee mambo ya Buhungu Stadium, tuongelee mambo ya Refaro Level 4 Hospital, tuongee mambo ya airstrip ya Kakamega. Na hiyo ndio maneno ambayo tunataka, na zile barabara. Na tutakubali mtu apigwe picha na wewe Kalwale, wewe ndio mtu ambaye umekuwa unapeleka wabunge huko, ukiwapeleka left right, hakuna mahali unaenda. Saa hii hakuna mtu ambaye anachezea wabunge wa Kakamega. Na tumetangaza hali hatari ya kwamba